Na sasa niwaulize, kwa ni nyinyi hamnijui ama mnataka niwaambie nini? So tuko na ushuhuda. Na sasa niwaulize, kwa ni mnataka niwahubirie mpaka lini? Mimi nimekuwa nikisimama na nyinyi wakati wote. Si mnajua hivyo? Na sisi hatuhitaji kuja kuhubiriwa mambo mengine. Mungu akituweka uhai na tunamuomba atuweke. Na sasa kwani tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi mpaka saa hii? Kwani hakuna mpango? Whatever it takes. Na Your Excellency nilikuambia juzi. Sasa pahali tunaelekea. Na sasa unajua mimi nimechoka kutafuta wafuasi. Wewe mwenyewe ukishoka sasa tutakwambia uinue mikono juu, tutakuja na shift. Hawa wanashika, wakitoka grupu ingine ila kushika, manake wewe lazima tukushikilie mpaka uigie State House. Sasa hile kitu nataka ufanye, nataka uwape, uni promise kama utalezana na hiyo kazi. A promise, God Almighty knows, a promise was made. Nisawa sikatai, lakini nikiona mnataka kukua vigeugeu, nitapambana na nini. God willing, no retreat, no surrender. No retreat. Sasa hiyo kazi nyinyi ndio naachia na nyinyi ndio mtajua pia mtaendeleza. Yes.